Karibuni ndugu zanguni katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kuendelea kuzinduana akili juu ya hizi imani zetu. Leo kuna jambo limenikasirisha kidogo. Kwa hiyo leo nitaongea kwa mifano. Kwa mfano, mimi ningekuwa mfalme wa Saudi Arabia, ningewaambia watu ukweli kinaga ubaga. Ningeweka ubinadamu kwanza kabla ya maslahi ya nchi yangu. Japokuwa baadhi ya viongozi wa serikali yangu wangekasirika kidogo. Ningepiga marufuku ya kwamba ni marufuku raia yoyote anayetoka katika nchi ya mbali iliyo maskini kuja kuhiji katika ardhi ya Maka. Kwa sababu haiwezekani unatoka katika jamii ambazo hazijui zitakula nini baadaye. Kuna watu hawajui watakula nini baadaye. Kuna watu ambao hata kununua wanaumwa wanakufa hawezi kununua dawa za 10,000. Kuna watu wanaishi maisha ya shida, hawana maji kabisa. Kuna watu ambao yani mazingira yao ni magumu mno, hata kiji dispensary hakuna, wanaishi maisha ya shida kabisa. Unatoka katika jamii hizo, eti wewe unatoa fungu kubwa la pesa, unaenda kuhiji nazo Maka, unaamini eti kwenda kuhiji utapata malipo makubwa zaidi kuliko kusaidia jamii zako ambazo zinakufa na njaa. Unakuta mtu jirani yake kabisa, jirani yani anaishi maisha ya mazuri, anakula na kusaza, jirani yake hajui atakula nini baadaye, ana malapa yametoboka, nguo anavaa hiyo mpaka nguo inaisha. Anashindwa kuboresha maisha ya jirani yake. Anatoa fungu kubwa la pesa, milioni 5, milioni 6, milioni 7 mpaka milioni 10 wengine wanaotoka mbali. Eti anaenda kuhiji akiamini ndio atapata malipo makubwa zaidi. Anaacha kusaidia watu mahospitalini katika nchi yake ambao hawajui na hawana hata uwezo wa kununua dawa hata za 50,000. Anashindwa kuwasaidia, eti anaamini akienda kuhiji ndio atapata malipo makubwa zaidi. Kwa mimi ningekuwa mfalme wa Saudi Arabia, ningewaambia watu ukweli kwamba huku kuja kuhiji ni hatua ya mwisho katika dini yetu. Huku kuja kuhiji ni ziara au ni utalii wa kidini ambao pia una thawabu, lakini haumhusu kila mtu. Unahusu jamii za watu ambao wameshastawi na jamii zilizowazunguka zimeshastawi. Sasa ndio mtu sasa unaweza akasema ngoja sasa niende nikafanye ziara, nikafanye utalii wa kidini ambao pia unapata thawabu. Haifai na haingia akilini jamii zilizokuzunguka ni maskini, eti wewe unaenda kufanya utalii. Unakuta mtu kabisa anapata eti anawekeza 2,200, anajibana kula na 2,200 eti anafikisha milioni 7 eti anaenda kuhiji. Wakati wewe kuhiji hakukuhusu kabisa. Tena wengine unakuta wanaenda kuhiji badala kwenda kupata thawabu kwa misingi hii, unakuta wanapata dhambi. Kwa mimi ningewaambia watu ukweli, ingelikuwa mimi ni mfalme wa Saudi Arabia, kwamba hii ni ziara, huu ni utalii wa kidini. Unahusu jamii za watu waliostawi tayari. Haiwahusu watu ambao jamii zao za karibu ni maskini. Inatakiwa ile pesa ukawasaidia jamii zako. Tena ningewaambia ni dhambi kuacha kusaidia jamii zako eti kuja kutalii. Na sisi ambao jamii zetu ni maskini, tuacheni ujinga. Zile pesa ambazo kila mwaka unakuta mtu ni kiongozi kabisa, eti tena naamini yeye ni kiongozi wa dini, kila mwaka au baada ya miaka 4 tena kuhiji. Huku ni kama vile kuchezea pesa wakati watu wanakufa na njaa. Jamani, tuzindukeni. Hizi dini watakiwa tunapozifuata tutumie akili zetu zaidi pia.